zangu. Okay? Sifangu ameenda Saudi ya January ndio ndio. Fanywa process akaenda January. Alipoenda alipelekwa kwa nyumba. Ya mdosi. Mbatari kuingia. Akafanya. Hakumaliza mwezi. Alifanya kidogo. Kazi ikawa mingi kwake. So akaamua warudishwe kwa ofisi at least abadilishwe. So katika zile harakati za kurudishwa kwa ofisi alitoroka juu alisubiria apewe amri ya kurudi kwa ofisi apewa. Aliamua kutoroka. And then alikimbia, alipokimbia alienda mbaya kwa polisi. Polisi akawaelezea na alitotoa kiingia na polisi kwa sababu wake alikuja. Sposa wake akakuja akamletea chakula venye tunasikia. Akamletea chakula akakula. Then akafanya nini? Akafanya kumregesha. So alipomregesha ndio tulipata habari kwamba anasumbuka, anateseka, anafanyishwa kazi mingi. And then tukaanza sasa process ya kuongea na agent ili afanye apate kutolewa pale aende kwa ofisi. Na sasa ilifika mahali hata hakuli, mwili inauma. Hapo sasa ndio aliruhusiwa aende kwa ofisi. Alipofika kwa ofisi hakuwa anaumwa sana na tumbo iko inauma sana, but sasa hakuwa, alikuwa mnyonge, amedhoofika kiafya. Ndio akafanya nini sasa, alipoelewa kwa ofisi na zile changamoto alikuwa akipitia, hakusaidika. Akawa anatupigia simu anatuambia, mimi mwenyewe sijisikii mzuri, mwili wangu ni mbaya. Hadi juzi tu alisema sasa tumbo, lile tumbo lilikuwa linamuuma polepole, limemzidi hadi limeanza kufura. Na imetokea tu hivi leo asubuhi tumepata habari kwamba ameanza katika zile harakati za kutafuta mbinu za kumrejesha huko Kenya TBS. Ndio kidogo historia ya fupi ambayo niko nayo sahii. Thank you.
Watu wangu acheni niwaambie. Ukinotice hata kama au yuko Gulf countries, tuseme hata kama uko Kenya, uko America, uko Europe, tuseme umenotice, maybe mtu umesense mtu amekuwekea poison kwa chakula, I urge you please, go to the nearest shop ama take the milk yenye iko karibu na wewe, kunywa hiyo maziwa. Na kama unaweza pata hii makaa chako, take it, blend it, uweke maji alafu ukunywe. Ukunywe hiyo maji ya makaa chako, black chako, ile si mnajua chako. Kama si hivyo, chukua mayai. Chukua mayai ugonge hivi ukunywe. Chukua mayai ugonge ukunywe. In case umenotice kuna mtu amekupoisonia chakula yako. Okay? And guys, huyu msichana juzi tu alikuwa hapa kwa emo group, alikuwa anasema anaumwa na tumbo, sijui nini. Wengine tukapuuza, tukadhani ni jokes. All of a sudden, story ndio hizo. Brother yake anasema, she is no longer. Imagine tu kuumwa na tumbo. The other day, alikuwa analilia hapa kwa emo group. Let us make use of our phones. Tukisense kitu hivi, mtu anatuma, tuko na magroups mob kwa WhatsApp, kwa Facebook, kwa emo. Mtu anatuma hiyo video, I'm very sure iwezi kosa kusambaa kwa group tatu tukose kusaidia. Kwa hivyo, msingoje hawa watu wa Citizen, watu wa Tuko wawasaidie. Watashindia kusema they are asking for help. Kenyan asking for help at Saudi Arabia, eh? Kenyans are now seeking for help.